Ole wako wewe uone kwamba sistahiki mimi kupata rahma ya Mwenyezi Mungu. Ole wako uone kwamba fulani hastahiki kupata rahma ya Mwenyezi Mungu. Rahma ya Mwenyezi Mungu ni pana na kila mmoja anastahiki kupata. Watukufu wa Islamu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abainisha ya kwamba wale ambao ni waovu, waliovuka mipaka, wale ambao waliokuwa ni wenye kukata tamaa, wakaona ya kwamba huyu hawezi kupata rahma ya Allah, ewe mtume wangu waambie kwamba hawa mimi nawataka, bado nitawapokea. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu asema, qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake Muhammad, ewe mtume wangu, qul, waambie hawa waja wangu. Ya Allah, Allah hakusema waambie hawa watu waovu, ajinasibisha kwake. Ibadi, waambie hawa ni waja wangu na wataka bado. Ya Allah, ya Allah, Allah asema waambie ni waja wangu, hawa ni wangu na wataka. Leo ukimkosea mzazi wako ukaona haya, akakuita akakwambia, mwanangu, mwanangu umenikosea, lakini wewe bado mtoto wangu, wasikiaje? Wasikia kwamba mzazi ana huruma, na Allah yakwambia wewe bado ni mja wangu. Hata kama umenipiga vita namna gani, hata kama umevuka mipaka, hata kama umefanya maudhi namna gani, bado wewe ni wangu, mimi nakutaka, njoo. Ya subhanallah. Tena wanaoambiwa hivi ni wale ambao asrafu, waliovuka mipaka. Allah yuwakumbusha kitu kimoja, nyinyi ni waja wangu na nawakumbusha rahma yangu bado yaweza kuwafikia. Msione kwamba siwezi kuwahurumia, njooni nitawahurumia. Ndipo ulama wakasema, usiwahi kukata tamaa na rahma ya Allah ukaona kwamba hustahiki rahma zake.